usiulaumu moyo. Moyo hurira, usapata kukuenza. Hurira moyo, na ukosa na mimi na yuyu. Unasuluhisha ni musiri wangwe. Mavoyo wanivo erango, kana nipangu unisonge mbele. Sina nguvu ya kuluricha mina, mana nikimuricha na kalamu kongo. Mepura nipuresha ni kwenye fitike. Mtazamaji wa Chishes, kama tulivyo kuahidi katika mitandao zetu za kijamii kuanzia TikTok, tukija IG, Facebook, tuko tumekuahidi tutakuwa katika harusi fulani ya msichana fulani anafahamika kama Lea, na pia akiwa na mwenzake Francis pale vile. So leo ndo ile siku imeweza kuwadia ambayo alikwambia tarehe 15 na tarehe 16. Tarehe 15 itakuwa ni siku ya kuhaswa, ambapo hapa tulipo tuko Kaloleni maeneo ya Kizurini kwa kina Lea nyumbani kwao, ambapo leo ile sherehe nzima ya kuhaswa itakuwa inafanya nini? Itakuwa inafanyika hapa hivi. Na sherehe ya kuhaswa siku zote kama nilivyokuambia, sherehe ya kuhaswa ni sherehe ya kubarikiwa na wazazi, ni sherehe ya kubarikiwa na wajomba, ni sherehe ambapo kila mtu akikuja anatamka maneno mazuri kwa harusi ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho. Kwa hivyo leo tumekita makambi maeneo haya ili kuhakikisha kwa tunakuletea matukio yote katika harusi hii ama katika kuhaswa huku kwa Lea na Francis. Kwa hivyo mtazamaji wetu wa Chishes TV, wewe usijali, tutakuwa tunafanya mahojiano madogo madogo na mafupi mafupi na bibi harusi, tutakuwa tunafanya mahojiano na bwana harusi vile vile na wazazi ambao waweza kuwalea hawa wawili hawa ama hawa maharusi hawa wataenda kufungua harusi kesho. Watakuwa tuweze kusikia wamekuwa ni watoto wa aina gani mpaka sasa hivi wameweza kufika katika umri wa kuoana, na labda hii harusi wamepanga kwa muda gani. Kwa hivyo mtazamaji usiende mbali, kwa sababu tutakuwa tunakuletea matukio yote. Kumbuka hii ni Chishes TV, ukiwa na mimi hapa Nabii Nabo, nampiga picha wangu si mwingine bali ni Chishes mwenye. Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Chishes TV, nitakuwa napiga maraundi, nitakuwa napiga piga makatafunua ili niweze kuzungumza na wili watatu ambao watakuwa wananielezea kuhusu Lea, watakuwa wananielezea kuhusu Francis, ni watu wa aina gani. Kwa hivyo hapa nilipo hapa tayari nishaweza kukutana na mamake mzazi, ambapo mamake mzazi atakuwa ananielezea maybe Lea ni mtu aina gani, anajisikiaje siku ya leo kwa mtoto wake amekuja kuchumbiwa, mtoto wake amekuja kuhaswa, imekuwa ni safari ya miaka mingapi, imekuwa ni safari ya aina gani, changamoto zimekuwa gani. Atakuwa ananielezea hizo zote, labda akianza pia kwa majina yake. Kwa majina naitwa Alice Bahati, ni mama Lea kutoka kijiji cha Mihungoni Kaloleni. Lea ni mtoto wangu wa tano, nilimzaa nikamlea, alisoma akamaliza form 4. Na sasa nina furaha kwa sababu mtoto wangu amechumbiwa, na hii siku ya leo ni siku ya shangwe na vigelegele kwa sababu ni siku ya kumhasa mtoto wangu hapa Kaloleni Kizurini. Ninatarajia wageni watakapoingia nitakuwa na furaha, wataleta sanduku, nitamhasa mtoto wangu. Na Lea ni mtoto mwenye tabia njema. Lea yuko na discipline nzuri. Kwa hivyo natarajia kwamba atakapofika huko watakuwa na maisha mazuri na bwanake, pia familia itampenda na wataishi vizuri. Kwa hivyo nasikia furaha siku hii ya leo. Naam, na labda hii harusi mmekuwa mkipanga kwa muda gani sasa hivi? Harusi yenyewe haikuwa kwa muda mrefu kwa sababu Lea alipompenda kijana alimleta nyumbani, na walipokuja kwa mara ya kwanza waliomba hiyo nafasi, lakini kwa furaha na heshima yake
tulikuwa na mikakati migumu lakini Mungu pia akaingilia kati na tuseme ni kama kwa miezi saba tulipanga hivi. Mungu aliingia kati yake na njia leo. Naam, asante sana. Asante sana mama. Ukitaka kujua mengi zaidi bado tutazidi kukutafuta. I guess utakuja jificha ficha tutakutafuta ili tuweze kujua mengi zaidi. Haya, sawa sawa. Naam. Mtazamaji wa T-Shirts TV, kama ulivyosikia maneno mazuri ambayo tumeweza kuambiwa leo ni mpaina gani. Bado hatujakutana naye sisi, lakini mamake ashaweza kutuelezea ni mpaina gani. Kwa hivyo tutakuwa tunakutana naye tuweze kuona, maana tumeambiwa ni mtu ambaye kuna discipline, mtu ambaye ana heshima zake, mtu ambaye, kwa hivyo Francis amepata chombo, amepata mwanamke. Kwa hivyo tutakuwa tunazungumza naye mawili matatu pia tuweze kusikia hayo maneno kama anayakayo maneno tuliyoambiwa na mamake ama itakuwa namna gani. Lakini pia usijali msikilizaji, kwa sababu tunakwambia pia tutakuwa tunazungumza na wengine zaidi wa baba, wa jomba, na pia uhakikishe kuwa utakuwa unatakuwa tunakuletea yote na utakuwa unaiona katika hii channel yako ya Chishes TV. Kumbuka si mwingine nabii na Chishes mwenyewe. Majina naitwa Lia Sidi Kahasa. Mimi ni mzaliwa wa Kaloleni. Siku hii ya leo ni siku ya Kuhaso, yani harusi ya Kiriama, traditional wedding. Tulianza safari yetu kwa kujuana, tukapeleka wazazi nyumbani, tukapeleka kijana nyumbani, tukapeleka wazazi nyumbani. Hatimaye imekuwa safari ndefu, lakini Mungu ametuajalia. Haikuwa changamoto, challenges zilikuwa, but in trust in God hakuna kitu yenye haiwezekani. Tulimanage hata ikafika hii siku ya leo. Ni Mungu ametuajalia. Okay, Francis nilikutana naye kanisani tukiwa tukidance. Kwanza dance and then tukapeana WhatsApp group. Hapo ndio alichukulia namba yangu. So akaanza kuniongelesha na mimi venye nilikuwa sina mtu sasa ndo tukaendelea, tukaanza hapo uhusiano wetu, tukaanza kucommunicate. Saizi tuko na 4 years tukia tukutana mpaka sahii. Habisi tumepanga kwa mwaka mmoja, it's like 1 year juu. Nilipeleka Francis mwezi wa pili and then tukakaa mwezi wa pili, mwezi wa sita, wazazi wakaenda home and then wakarudi tena mara ya pili. And then sasa walipoenda, wazazi walipoenda mara kwanza, hiyo mara kwanza ndio wakapewa barua ya harusi. So tukapanga hiyo harusi yetu kwa advance invitation. Francis, upande wangu, Francis nilimwona mtuloyo, mkiari, mwenye yuko na dita mainyani, akisema kitu, ndiyo. Alafu, nini, according to my side, alinipenda venye niko. Na tukaendelea hivyo. Na nilimwona tu, yani as in nilimwona tu good friend and anaweza kuwa husband to be. Sasa ndo tukaanzia hapo. Yeah. Hii siku ya leo inaitwa traditional wedding. So kama venye mnaniona, venye mimi nimevalia kiremba ambayo sasa kina represent our traditional and then our culture. Pia kuna vitenge. Wa watu wanajifunga kama vitenge, but mimi nimesona kitenge na represent traditional. And then hizo zenye, yani hizo traditional zenye nimevaa, yani zenye venye ni mimi nimevaa ni ina represent traditional. And then after hizo kupambwa, kuna waswa, yani kupewa baraka na wazazi. So after here
tunaenda kwa kuhaswa. After here sanduku inaletwa, sorry. Sanduku ikiletwa, wakina shangazi wanaangalia hiyo sanduku kama iko right. And then hiyo sanduku kama iko right, mimi natolewa nje niende nikapunika aso, yani nikapewe baraka na wazazi. Yeah. After there watu wageni wale wenye wamekuja na hiyo sanduku wanakuwa food, and then hiyo itakuwa imeisha. Mwanangu Francis Mwakisha nampenda sana. Wale wataji sacrifice because of my day, and then pia wame sacrifice kazao kwa sababu yangu. Mimi nasema Mungu awabariki, awabariki tu sana. Sikia utamu, nini nyingine tena. Hata ni hoa, nafahiwa, ni hamsi Mungu, yani Hata niho wariro, wapine milito, hata niho.
Venga, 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 venga
kiwa kashenzi Natoyo niteki Na minabembelezwa Natuwa kutamirwa Sasa chuki ya nini Na waniricha mwenye Ukinona tu Angwe futu futu Samba jaricha Tuwarako Baby Fuki vala dabo dabo Eti vina muluma ya Kisha Fuchena outing Anapazwa pazwa yu ya Shike hapa na mishike pale baby Rumba anayoyasema hayatuhusu alichezea chance Ukimona ngirani baby Nigwira njunjunju asikire kilazi Nikizithi nipa kiss na kahagi Na shofu zoto mana tahama mta Vivi moyo unamuya uya Ananitamani kaheri you know Kila nikiposti wapanza kukomenti Uluhu kwa bako si uya Ukimona Njunjunju wa sikire kilazi Nikizi dhinipa kiss na kahagi Na shofu zoto mana tahama mta Vivi moyo unamuya uya Ananitamani kaheri you know Kila nikiposti wapanza kukomenti Uluhu kwa bako si uya kiongozwe na baraka na kama hayuko lijulishwe baba katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu ya wema na fadhili zako ambazo Bwana umetupatia kutoka tangu tulipopanga mipangilio hii mpaka imefika wakati Bwana tunaingia katika kipindi kingine Bwana cha kupiana baraka kwa ajili ya watoto wetu basi mfalme Mungu tunakuomba Bwana ukawe mwenyekiti katika jambo hili ukalipitishe katika usawa kama jinsi Bwana ulivyobariki watumishi wako Abrahamu, Isaka na Yakobo basi kafanye baraka hizi mfalme zikashuke ndani ya watumishi wako ili kwamba Bwana hata wakimalizana na hili Bwana wakashuhudie ya kwamba Mungu kupitia siku ya leo amepokea baraka nani katika jina safi la Bwana Yesu Kristo tumeomba sote tumeamini amen haya Bwana Yesu asifiwe Naomba hivi na naomba bila kufunga macho. Nasema hivi, naomba kitu na nakiomba bila kufunga macho. Tunataka wazazi wakaweze kusikika wanachokisema ni nini kwa watoto hawa wawili. Sasa wewe na mimi jukumu letu ni moja tu, macho na masikio. Mdomo naomba ufunge ama kama hujazoea kufunga tukihisi kwamba unatutishia maisha yetu kwa kelele. Tutakusaidia kufunga. Na hili nalisema paruwanja ili uelewe kwamba neema tunahitaji, heshima tunahitaji.
kule kuna muziki. Kama huu muziki huu haukufai, katusubiri kule, tutakuja tuungane nawe. Nimenena haya maneno na kinywa hiki kina nuru ya Mungu. Sikia mwenye sikio na mwenye jicho tazama peke yake. Ubarikiwe kwa kutenda hivi. Basi atakaye anza kufungua zulia hili la kupokeza baraka kwa vijana hawa wawili ni baba, tafadhali. Baba simama, na uwanja huu ni wako baba. Yake Mwenyezi Mungu uongozwe na ule utu uliokuongoza mpaka ukauliza dada yetu kama anaweza kukupa pete, akasema ndio. Mgundue ni yupi ili baraka ziendelee. Sije mzazi akakosa kuelewa yule mtoto wake ni yupi na yule mwandani wake ni yupi. Tafadhali bwana harusi, kwa hikma zake Mwenyezi Mungu, simama and identify your bride tafadhali. Na ukikosea mikono iko wazi 1,200, alafu kukwambie ni yupi. Harusi anavuta pumzi haraka haraka. Wende salama kule kwa mlumeo kakishikuko mwishi baba na mama yao kule hapo mwishi tototo nyumba yenu hiyo ilimuke tototo ili kitafika kule leonera ninakuhasa na roho safi na haenza nyumba yenu ikalitoto kumkuta kule hapo nyumba yenu ikana baraka mimi na mvera roho yangu kwa kuona ndakwa kwa nyumba ni nawe kwa hivyo nitakuhasa roho safi mwanangu wende salama salimeni amina nyumba yenu Amina. Haya mwanangu lea. Nikuzaa mtoto wangu. Nakulea kwa heshima furaha. Lakini imefika siku mwanangu. Ukoona ni vyema uchague huo huko niletee nyumbani. Pokea mwanangu, nikamjua mkwe wangu. Wazazi wako nao wakaja. Tukaelewana mwanangu, nikachukua nikafunga. Leo hii ni siku yako mama, waenda kwako mwanangu. Wasia huu nakupa mamangu, utakapofika huko. La kwanza, ukatunze nyumba yako. Ukamtunze mumeo. Usipomtunza atatunzwa yule. Maana unavomuona yuwapendeza, mama na baba walimtunza. Lakini zaidi ni wewe mama ukamtunze yule. Lakini ukishindwa usije huko. Ukanambia mumeo amemaliza wiki haji nyumbani. Utakuwa ni yako mwenyewe maana hukuwa ukimtunza, amepata wa kumtunza huko. Pindi mamangu lea. Nakupenda mwanangu. Nasikia ni furaha lakini ninavosikia nasikia kama ni uchungu.
mega yako ukampende pamoja na mega yako wifi zako ukawapende mkapendane si kama nataka kibirito mwambie hakuna ndugu yako hakununua sivyo ukawapende wifi zako kifika huko mwanangu lea nataka mkwe wangu anipigie simu yule akinipa sifa zako upike vizuri tena upike nije nipokelewe huko na wajukuu zangu mkwe wangu nakupa mtoto wangu huyu mrembo hata wewe mwenyewe waona si ngoma huyu akikukosea wewe baba muwe watu wazima yakimshinda muende kwa mchungaji ukamwelezee mchungaji utayasuluhisha hapo nyumbani kuna mitindo ya simu kama amekukosea nenda kazini rudi si uende kazini ukishuka huko yako akilini huko acha nimdunge message ukifika huku leya amefura si heshima sahihi ni kuongea si mambo na message kwa hivyo babangu nimekupa mtoto wangu hana alama yoyote kwenye sura yako maana nimemtunza yule nimekupa kikombe cha kaura hiki hakina shida nakupa na mikono yangu miwili hapa ni kwanza kesho na jakarisani nikupe mwenyewe na mikono yangu nataka mwaka ujao mwezi wa kwanza nije huko niambiwe basi leo huko yuatapika akinywa maziwa nawapa baraka hizi muende salama kwa roho yangu. Mwambia mkwe wakwe asiwe mvivu wa kula njugu karanga. Haya, anti mwingine. Haya, karibu. Kinyamaze, kinyamaze, tusikie sauti mwanangu. Yeah, how
zane. Mtukayo. Tumewaheshimu wamuzi wako na zaidi ya haya yote. Mwenye kushikilia hiki kitu kumwagia maji inamaanisha kuwa nimeridhika. Nimeridhika kwa mambo mawili. Ile heshima umetupatia ya kutuletea chumba, mkate umefika mahali, mkaelewana mpaka mmeoana kwa njia ya heshima. Sisi nataka kukurudishia heshima ile. Ile basi, ile heshima nataka ukaitoa hapo ile umetupatia, uende nayo mpaka kwa nyumba. Kwanza heshima kwa mambo, heshima wazazi wa bwana. Uheshimu ile boma. Na pale usiruhusa kutoa maneno upande huu kupeleka huko. Haya ukikatwa pale nyumbani wewe ukisikia kitu ushakuja hata hawa wanasema hivi. Utakuwa jaribia maana itafika time wao wataungana tabaki pekee. Sawa sawa na sisi hatutaki hayo. Kwa mheshimu mmea kama vile mheshimu sisi na naenda kwa njia ya heshima. Sawa sawa. Zaidi ya hapo pia mkashikilie neno la Mungu. Ndoa inaongozwa na neno la Mungu. Wewe una uzoefu wa kuomba pamoja na kufanya vitu kwa pamoja. Na inapotokea jambo usingoje ikafika asubuhi. Hakikisha mnalimaliza usiku. Ikifika kesho yake mwanze mambo mengine. Sawa mama. Nakuombea baraka unapofika huko ukafanikiwe kile unalolitazamia kwa ndoa yako mama alikatimia. Amina. Ndika tukasema tutaungana na mtoto wetu tupatie kwa njia ya heshima kama mwanamke. Ni basi kwa maana kama heshima kwa mwanamke. Vile anavyopendeza ndio kupendeza. Mtunze uishi naye vizuri kama mke zaidi ya mke awe rafiki. Maana sipokuwa rafiki ulikuwa sana hautapata sababu ya kutatua. Utamwona ni kama hadithi. Kwa hivyo siku zote awe mke tena awe rafiki yako. Ndiyo utakuwa na uhuru wa kuongea naye jambo lolote. Sisi tunaamini tumekupa msichana mwenye nidhamu na hatuna wasiwasi, hatuna shaka. Na huko siyajui, lakini sisi tunaongea kwa haki. Hapa hatuna shaka. Kwa hivyo tunaomba tu kwa mtunzi wakati amekuja kusalimia hapa kwa sababu ametamani hapa aje vile yuko ama awe amenyenye kidogo. Sawa sawa. Tunaombea zaidi ni kwa tunaombea na nasisitiza ukaishi kwa kupendana. Namweke neno la Mungu katika ndoa yenu na mtafanikiwa. Naomba. Kata hivi leo tuile alafu tuwape zawadi wa kukesha kesha wa kwenda lala lale kesho ni kanisani. Amen.